Hujambo na karibu. Kwenye kipindi cha leo ningependa tukaweze kujifunza misamiati ya matunda. Matunda yana virutubishi vingi ikiwa mojawapo ni vitamini, madini na vinyuzi-nyuzi. Matunda ni muhimu sana katika afya ama lishe bora. Tunda la kwanza ni apple. Kwa kimombo, kwa Kiswahili ni tufaha. Banana, kwa Kiswahili ndizi. Grapes, kwa Kiswahili zabibu. Orange, kwa Kiswahili chungwa. Mango, kwa Kiswahili embe. Papaya, kwa Kiswahili papai. Pineapple, kwa Kiswahili nanasi. Watermelon, kwa Kiswahili tikiti maji. Tomato, kwa Kiswahili nyanya. Coconut, kwa Kiswahili nazi. Date, kwa Kiswahili tende. Avocado, kwa Kiswahili parachichi. Lemon, kwa Kiswahili limau au ndimu. Guava, kwa Kiswahili pera. Asanteni sana na natumai kuwa misamiati hiyo itakuwa ya manufaa sana kwenu. Kwaheri.